Oya, oya. Mwanangu Mau. Hey, mambo. Hey, kama kia. Niambia ndugu yangu. Kama mungu na vipi. Mwanda. Yamani. Wapi sasa? Robo stendi, mwanasubiria magari tena. Gamshela. Mwanda. Ngongingo. Wo wo wo. Wo wo. Ana ngongingo. Wo wo wo. Nampenda. Ana ngongingo. Wo wo wo. Kamba semitera, neso mneso nyuma kalambwanda. Wo. Ebo, kama kiduchu akinesi kwa kanga. Gongingo, la mama Paula kajala masanja. Wo. Ebona, vipi chanandi, kina bamba. Gongingo, la vera sidika. Wo. Igi misifa. Wo. La shishi baby pale akiwa napika. Wo. Kere. Ay.